unaona wanakuandalia michoro mheshimiwa wa rais wameanza vile tumeanza haiko imechorwa lakini tunaona ya kwamba wamefanya kazi nzuri kabisa tuwapigie makofi pia Kenya at 60 asante sana na sasa mheshimiwa wa rais nikubalie nimwalike gavana wa eneo gatuzi la Nairobi mheshimiwa Johnson Sakaja aka Sax atukaribishe kwa kifupi kisha amwalike naibu wa rais Johnson Sakaja uwanja ni wako asante sana